Kadri mwaka 2025 unavyozidi kuchanja mbuga na kukaribisha mwaka 2026, ndivyo nchi ya Uganda ikielekea katika kipindi chake nyeti cha kisiasa cha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mapema mwaka 2026. Katika uchaguzi huu, macho ya wananchi wa Uganda na jumuiya ya mataifa yameelekezwa kwa wagombea wawili wakuu, rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni na kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi Ssentamu maarufu kama Bobi Wine. We promised him that once we are voted into government, we shall uphold those values. We shall be the leaders that the country has always wanted. We pledged our continued respect and honor to Islam and our culture, and we promised to be better leaders. Huu ni uchaguzi unaoonekana kuwa zaidi ya mashindano ya watu wawili, bali ni mapambano ya mitazamo miwili tofauti ya uongozi wa taifa. Yoweri Museveni amekuwa madarakani akijitambulisha kama kiongozi mwenye uzoefu mkubwa anayelinda amani na uthabiti wa Uganda baada ya miaka ya misukosuko mingi ya kisiasa. Katika hotuba zake za kampeni, Museveni amesisitiza kuwa uongozi wake umeleta maendeleo ya miundombinu, kukuza uchumi na kudumisha usalama wa taifa. Mara kwa mara amekuwa akionya wananchi dhidi ya kile anachokiita mabadiliko yasiyo na mwelekeo, akisisitiza umuhimu wa kuendeleza misingi iliyopo. Kwa upande wake, Bobi Wine, mwanasiasa kijana aliyewahi kuwa mwanamuziki maarufu, anajitokeza kama sauti ya kizazi kipya kinachotamani mabadiliko ya kisiasa na kijamii. Katika hotuba zake, Bobi Wine amekuwa akisisitiza haki za binadamu, demokrasia na kupambana na ufisadi na kuleta fursa za ajira kwa vijana. Anawaambia wafuasi wake kuwa uchaguzi huu ni fursa ya kurejesha heshima ya kura ya wananchi na kuvunja mzunguko wa uongozi wa muda mrefu. Museveni yeye anaendesha kampeni zake kupitia chama tawala cha NRM, akitumia mikutano mikubwa ya kitaifa na mtandao wa taasisi za serikali, huku Bobi Wine yeye anaegemea zaidi mikutano ya vijana, kampeni za mitaani na matumizi ya mitandao ya kijamii. Hata hivyo, mara kwa mara amekuwa akilalamikia kuzuiwa kwa mikutano yake na vitisho vya kiusalama. Museveni anaungwa mkono zaidi na wapiga kura wa vijijini, wazee na taasisi za dola, huku Bobi Wine akipata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa vijana na wakazi wa mijini, hususani katika mji mkuu wa Kampala na maeneo ya jirani. Wachambuzi wa siasa wanasema kuwa mgawanyiko huu unaonyesha mabadiliko ya kizazi kipya katika siasa za Uganda, ambapo vijana wengi wanataka mwelekeo mpya wa uongozi. Museveni amekuwa akisisitiza kuwa udhibiti wa kisiasa ni muhimu ili kulinda amani na usalama wa taifa, huku Bobi Wine yeye anasema kuwa bila uhuru wa kisiasa uchaguzi hauwezi kuwa wa haki, akitaka kukomeshwa kwa matumizi ya nguvu dhidi ya wapinzani na waandamanaji. Kwa Museveni, anaonekana kama mshirika wa muda mrefu katika masuala ya usalama wa kikanda, huku Bobi Wine akionekana kama alama ya matumaini ya mabadiliko ya kidemokrasia, hasa miongoni mwa mashirika ya haki za binadamu. Kadri uchaguzi unavyokaribia, hali ya kisiasa nchini Uganda inaendelea kuwa na mvutano, huku maswali mengi yakiendelea kuulizwa kuhusu uhuru wa kampeni, usalama wa wapiga kura na uwazi wa mchakato mzima wa uchaguzi. Na hatimaye uchaguzi huu unawasilisha uchaguzi mkubwa wa wananchi wa Uganda, kuchagua kati ya kuendeleza mfumo uliopo unaosisitiza udhabiti na uzoefu au kuchagua mwelekeo mpya unaoahidi mabadiliko na demokrasia. Je, Uganda itaamua nini? Jibu la swali hilo litapatikana kupitia sanduku la kura. Mimi ni Shukurudi Kapigi.